shamba lisa. Hata mvua inyeshe tushamba lisa. Simu inyeshe furaha kidogo. Hiyo mvua na Yesu kiki ingie. Wasaidizi wao wasaidie vile watakito wasaidie. Yeah.
mahali penye tulikuwa tafadhali. Mjambo tena. Ayamu na furaha. Mjambo. Mjambo tena. Asi ningependa waniangalie niwapatie cheti chao. Wangegeuka mkifanya fanya na kitu. Fanya. Hata. Oh. Mwando. Wacheleva kataingo. Yes. Ndugu ni hivyo tu. Ni koroteti tu. Ni koroteti tu. Yes. Nataka niwapatie cheti chao ambacho kimeidhinishwa na serikali pamoja na dini. Nataka nipatie dada bwana bibi harusi ili aone mahali ataweka. Sinajua wamama ni huwa wanaweka vitu kwa nyumba. Atalemo kabizi vizuri. Asa. Sijui utaweka wapi.